Yeah.
Ambia tu Mungu anatakasa. Ambia tu Mungu anaponya. Ambia tu Mungu anaweza. Ambia tu Mungu anabariki. Ambia tu ni yeye. Yeyote akaingia mahali hapa, akaweza kupata utakaso wake. Akaweza kupata uponyaji wake. Akaweza kupata shambani atawezeshwa. Akaweza kusimama katika hali inayopendeza. Akaweza kubarikiwa. Mahali hapa tukiingia. Akaweza kupata ufufuo wa Bwana. Akaweza kupata kuinuliwa kwake. Akaweza kupata ushindi wake mahali hapa. Ambia tu Mungu Jehova. Yeye ni Mungu atakayeni uchuza. Ambia tu Jehova. Yeye tu Tu Jehova, yani Mungu aponyaye. Ambia tu Mungu Jehova, wewe patiaye. Ambia tu Mungu Jehova, yani Mungu aponyaye. Kwa hivyo yeyote anaingia hapa, Jehova kaponye. Yeyote anaingia hapa, Jehova kamwinue. Yeyote anaingia hapa, Jehova kambariki. Yeyote anaingia hapa, Jehova kaweza kumwelekeza moyo wake.
Yesu wangu, Yesu, na kuabudu yawe,